kama yatuwaoro wako koro jomane wedi anaturu magarian kata turu sakarsian anego kama guomoko ero kama na uru nyapeo medikoni yaturu wa umpie umpie kondikyo nzi Nairobi majo kamuze bedo kakao kawono wantie jimwotu rapuonu miyo agoe chama maro DM Mbogo uru wake Jotro Umar, Jotro Will, Jotro Chich, Jotro Chich. Aluanga ni Steve Mbogo, AKA Stare One, Aliat Mar Jubilee, Aliat Mar Uhuru. Nataka niseme nitoboe nitoboe, nitoboe nitoboe. Mimi na ndugu yangu Babu Owini tukiwa majenerali wa vijana kule Nairobi, I want to guarantee you the youth of Homa Bay. Nairobi tumeipanga na ni ODM. Sawa sawa. Jotro Umar. Vijana ria. Kina mama mwa. Warembo mwa. Ya pili. Nitoboe nitoboe. Nitoboe nitoboe. Nataka niwaambie hivi Wakenya wazalendo kutoka Dholuo community. Sisi wana ODM walikuwa nasema ODM ina ukabila. Si ni kweli? Mimi ni Mkikuyu lakini niko ndani ya ODM. Si ni kweli? Na nataka niwaambie msidanganywe na mtu. Mimi kwa niaba ya vijana wa Kikuyu Kenya hii, raundi hii tumesema hata sisi tumechoka. Na tumeamua ni Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Ongeni ngo. Ongeni ndo. Ongeni ndo. Ongeni chien. Na mwisho. Mimi unajua hapa tujakuja kufanya mchezo, si ni kweli? Tumesema ni six piece, si ni kweli? Baba akiingia state house lazima aende na majenerali, sawa? Nasema hivi vijana, nasema hivi. Nasema hivi. Tarehe 8 mwezi wa 8 kila mtu aamke mapema. Vijana hiyo siku msikubali kunywa pombe. Mwenjue tarehe 7 mmelala mapema, tarehe 8 tuamke nini? Mapema. Ukifika pale utapewa karatasi 6, sawa? Ya kwanza imeandikwa nani? President. Tafuta jina Raila Amolo Odinga. Pale kando kuna box. And I want us to be very keen on this. We did a survey na watu wengi hawajui kupiga kura. Hiyo box una ensure unapiga tick na isitoke wapi? Inje. Na kwa sababu najua mnachukia hao wengine, usiweke X, wachana na. And I want you mueneze hiyo injili kule mashinani. Ukitoka pale juu, unashuka chini kidogo. Tunakutana na mtu anaitwa His Akubanes. Sikweni. Unaweka nini? Sawa sawa. Ukishuka kidogo unakutana na kijana machachari wakili kuliko wote anaitwa Tajwani. Unaweka nini? Ukishuka kidogo kuna mrembo wetu supu kuliko wote Gladys mwenyewe. Unaweka nini? Ukishuka chini kuna majenerali wakili wetu Kaluma mwenyewe. Unafanya nini? Tusijaribu kupoteza kura, sawa? And I urge you the Kenyan youth, you've seen NASA, we launched the manifesto the other day. Priority among the pillars was empowerment of the youth. Priority among the pillars was to ensure that help centers are created in every constituency. Priority was to devolve the youth fund to world level. Mimi nawaambia NASA inatupenda, tushike NASA, tuhakikishe tunapeleka Raila Amolo Odinga paka state house. Sawa sawa. Asanteni Mwenyezi Mungu awabariki. Ejo dala wa ber kuzurat. Niri ma wacho no chia chana no nigo tas. Nani nigo tas. Uhuru minyani. As I want to call Dr. Ivo Baran, Dr. Lilian Gogo. Mondo bipi opio. Nikich oma be wan jok ma omi tota gender rule. Joturu wa uye. But samagibiro nitie kipande molal. Mone go uon yo kao di ogo ogo bulu ne raina. Kipande ma Teresa Okik. Teresa Okik kiwito kita kipande ki one night tembika mondo mi yeruru kamana. Koradwa mi u Dr. Eve Opara.
The incoming MP for Kabondo Kasipulu Ruake. ODM Hoi! ODM Hoi! Homa Bay Hoi! Kabondo Kasipulu Untie! Vijana Tibim! Vijana Tibim! Vijana Ria! Vijana Tara! Wamama Hoi! Ero kamano urai ya santeni sana. Wakadwa wa kepsa. Na kama ujui kusoma, angalia tu machungwa, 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 machungwa. Na unafanya tik, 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 tik. Marangapi? Marangapi? Machungwa, machungwa, machungwa. Kende mingi yoko ikiasa mbukimore. Ero kamano urai ya maeni ibo bara incoming MP Kabondo Kasipulu. Kabondo utie. Ero kamano, ero kamano. Walemo, hapa katika jinara, Raila, Amolo, Odinga, with you akwa. Amen. Kase tie kolemo, tadwa na welo vera chiel machua. Yokanyana mwanu wanu manaota chie. Wanu manaota chie. Jomodo mkato karagi hijo jubli. Jomodo mkato karagi hijo jubli. Nango, dependent ka karagi hijo jubli. When we say 10 million strong, Dewa is bringing 85,000 of those deaths. And this time, we are not going to say our votes are stolen. Not this time, not this generation, not this nation. So what we are going to do, this is a very important conference. Vijana, muko. Wanamwadhirito kora. Kwa six piece, wanamwadhirito ya kondewa. Kendo, wajakuba. Hello. Wajakuba, wako mananina mubeta. Tine ni ikuwa wana matina kuba.